Thus, it's time for us to eat shabu. Yes, my blessings. Kwa nini amchapi watoto kwa shule? Kwa nini? Lakini unajua serikali inakataza kuchapa. Imekataa. Huyu ni mtoto wangu. Anaimba rambo kanambo kwa nyumba, anaimba sukari kwa nyumba, aoshi vyombo na homework pia afanyi. Umemsemia homework siku ngapi? Ha? Mama. Ati mama, unamwita mama na bado tunaendelea kumwita mama na nakukataza. Bado ni ndio mnamgongeza, si ndio? Si ndio? Na wewe huyu mwalimu. Ingia hapo kuendelea kukugekeza. Ah! My blessings.